Danger sino chivo cha tambura chitia. Ya chivo cha tambura kiria beba zamu nabali yungi na kuzomweza habili munaana, nabili munda. Ya chari kiria, chari madanyiwa, watuwa wakubo muziki neba matida. Basi gara basi sawa, danger tuongere tuongere. Ya tuke na hivyo ongera masa. Che mumaso, alo chivo lechera chogendo ukuba. Erobimanyi umanyi ati kaze ya tugude ya tugangi. Hava kudewe sili muzi mateka ilipia vini mkudia. Ayo chivuro chila rogena kuwango uluwa seba. Valentine tuli uyara. Tuli uyara tugenda kubanga tusara kubi. Elama nene uyara kuingira mutuwaru gumungo kuka. Mujemu wa Great Dangerous no Green Money. Binji mgena kuwa miuli ranti timu la Peste Music. Spapa Entertainment. Etuwe mwaka pela kalabu kugendo baku bavantu ku Valentine. Baby want to alomotima no muviri. Sweet tambula zekuire vimuri. Love janina yosi ya mulala. Mkwano kuangala siri ya kulimba. Tambula hastati. Mwagala kumima lila wano. Tamu majira musasure. Bigo. Wazija mkabineo.